once again to appreciate you and to tell you that I believe in the power of prayer. Yes. We may not know how or when, but I know it is not in vain. Yes. Yeah. So to tutaendelea, we are peaceful. We shall not time God. It can be today, it can be tomorrow, it can be the next day. Yes. But hatuta kufa moyo. Yes. The other thing is that we cannot be forced to accept that injustice is just. Yes. Tumesalimu amri ya koti, lakini lazima kila wakati nikipata nafasi nasema ukweli haujapatikana. Yes. Sababu hiyo ndio ushuhuda wangu. Mm. Ya kwamba ukweli haujapatikana. Na hiyo ni njia moja ya kupatia watu nguvu. Sababu sio sisi tu tunasikia hivyo. Mm. Ni wengi. Yes.